ya stima ozu madam unge a stima ay nakuweka ya stima ozu kwata kwata na metoki minu ya kwandiye na toki wika tuike wia Hello. Yes. Habari yako? Poa sana. Uko poa? Sasa nakuuliza aje? Eh. Uliamua kabisa kabisa utakuwa unachukua simu za kwangu. Nimechukua. Na kwa nini? Ya nimekuwa nikikupikia hiyo wiki yote kutoka last week. Na uchakua ukichukua simu zangu kwa nini? Nimechukua. Umechukua. Naongea na Josephine. Hello? Yes? We, Josephine, DNA? Josephine, DNA? Nina? Wawara siyo ziwa buwe we na mbazi de yi ndo tuwete ya mozi ndo tuwete ya jayi ndo tuwete ya yi ndo tuwete ya ta Karibuni. Yutu ya kalibe yaba. Karibuni. Kwa nena ne mutoto zipa ale unuwea na ukutajia. Keli tukaito. Keli tukaito. Yende na ambe kunite. happy birthday. Happy birthday to you. How old are you now? I think till I die. Happy birthday to you. Kumamba itu wa firm. Unene temu kwa imu kisebeni. Thank you, happy birthday to me. Thank you. Mba itu wa firm. Unene temu kwa imu kisebeni. Na kuma kwa kilungu cha wati ndata. Mwela watao na kisae fire. Na mashabiko ndama wati ndata. Na mashabiko ndama mba itu wa firm. Atanga sionde toa kuendea mwethenya museo wa isiawa. Asante sana mwela wata uni na fire. Ehe. Nimeshukuru sana kisae fire na mwela. Mafansi mwende mamba itu FM nini mwendete. Yes. Na nimuvi hapi unundu wa njilikana unandiyo madanya na bezi yako unandizi yao. Nduku na ama surprise madhukumu unundu kato osio. Asante sana nimeshukuru. Wow, asante kwa upendo. Na Anthony Kiambu ni waku wish happy birthday. Jamaa ungewita wa Anthony edha Kiambu Kirigiti. Wow, asante, namjua, asante sana. Na akademu kangiketa wa Teresia Matthew. Wow, asante sana. Na prezo aku ya happy birthday ya Kenu Tembanti. Wow, asante ni prezo. Na mashabika inge tunda tuwana kumatala niya nondo netuwe tuwaise wina birthday. Wow, asante sana. Mpa itu ni kisese kinene muno. Yes. Ani natunga mubiani kondu onda mbwantini wa kisese chamba. Itu asante sana mwela wa town. Yes. Pamoja kisai vaya asante ni. Na nengi ndo mazo oche chathi ni cha lounge. Nina mudho chacha hati ni cha DNA foundation ya kwa nina launch matuku ya kumi na mwonsa mwiwe ya kumi na mwe 17th ya November ngezi ya na launch ya DNA foundation kwa muna na ministry ya kwa ya wadhi na nge celebrate usindi wako nina asindi wake kombe tunasinda ni ya na nina osa number one na tukezi ya tuweva ya dono mtcc Eva Antonom, TCC, together people. I get a Madana Chuma, and their son, and Nakaribuni son, and my fans, my baby FM. Matangas, yon, the Mutongo and Muela, like Saint Fire, and Mwakaribisha, watch a Santini Sana, now a penda. Yes, 17th year, November. Santa Sana, people. Asante Santa Yetu. Santa Sasa, Nikulisa, Aja Dada Yangu. Yes, Kisae Fire. Nikona Mobi. Naomba unijibu tabadhali. Kisae
Move, Simon. Then the warrior and all Java to weather Modua all your gag yarninio. No, that's a party. Look, I win a Mwela. We are a party. Thank you. We love you, girl. Na Teresia, no, Gedia. Asante na wapenda sana. Nashukuru sana. Thank you.